Kenya Kwanza kwa kuendelea kuwatoza ushuru wa juu wa Kenya wakati ambapo taifa linapitia kipindi kigumu cha uchumi na gharama ya juu ya maisha. Odinga amemtaka Rais Ruto kupitia mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA kupunguza bei ya mafuta upesi wezekanavyo kwa shilingi 45 kwa lita, akihoji bei ya mafuta imeshuka katika soko la kimataifa. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga akihudhuria sherehe ya shukrani ya mbunge wa Kajiado Mashariki Kakuta Maimai amekemea hatua ya serikali ya kuanzisha uuzaji wa mashirika ya umma kwa wawekezaji binafsi, akisema hatua hiyo ina nia mbaya na itaathiri vibaya uchumi wa nchi na kusababisha matatizo zaidi. Wanaanza sasa kujaribu kuuza mashirika ya serikali. Mashirika ya serikali wanataka kuuza. Wameshauza zingine, wametoa ushuru. Sasa wamesema hii kampuni hii tutauza, hii tutauza, KICC watauza, pipeline watakuuza. Tumesema hiyo tunakataa. Tukatae. Vile vile Raila amekashifu uongozi wa Rais William Ruto kwa ahadi zake zisizotimizwa na kuadhibu wa Kenya kwa kodi zaidi, akitaja kuwa bei ya mafuta nchini inafaa kushuka hadi shilingi 45 kwa lita moja, kwani bei za mafuta kimataifa zimepungua kwa kiasi kikubwa mno. Sasa tuna habari ya kwamba bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini. Sasa natakana mwezi huu wapunguze bei ya mafuta na shilingi 45 kwa lita. Sio ati shilingi 5, shilingi 10 peke yake. 45 au 50 kwa lita. Manake bei ya mafuta imerudi chini kabisa katika soko la ulimwengu. Ushuru zimezidi. Ushuru zinaongezwa kila siku. Ushuru unapanda. Wakati mwingine sasa watu wananiambia mimi ati afadhali wachukue mshahara anipati mimi kodi. Kodi ni kupa kushinda mshahara. Wewe chukua mshahara anipati mimi kodi. Aidha, wameendelea kutangaza chama cha ODM huku wakihimiza jamii ya Maa kujiunga na kuendelea kuwa waaminifu kwa chama hicho. Vile vile wakiwasihi kujiepusha na uuzaji wa ardhi kiholela, mbadala wazingatie kupata hadhi zao zilizopotea katika dhuluma za ardhi za kihistoria. Upaki kwa chama ya ODM. Baba amesema atarudi hapa, nitarudi na yeye. John Matava, Runinga ya Look Up. Rais William Ruto amesema wakati